Hello guys, I'm back again. Na mkiona bakanda yangu niko na msanii mwenyewe atajiintroduce then tuendelee. Niaje bro? Poa sana. Okay, unaweza ambia my viewers unaitwa nani? Hey, what's up my beautiful people? I go by the name Johnny Starshine, the king himself, ndani ya Shangi. Yeah. Okay. So bro, tuko Kichaka Fest, si ndio? Nataka uniambie uko hapa kufanya nini siku ya leo? Niko hapa performance na sherehe. Unajua kujibamba pia muhimu sana kwa hii maisha. So niko hapa hivyo kujibamba na perform. Okay, that's nice. So to expect nini kutokana na yeye ukishaingia pale kwa stage? Vile mimi uambia wasee mna expect good music from me. Hiyo ndo tu naweza wapea. Na alafu maombi yenu muhimu sana na mimi nitawapea good music. Okay, that's nice. So bro, nikiuliza apart from the other event yenye tulikuwa ya Fro hii show kulingana vile umekuja ukaingia hivyo kwanza pale kwa entrance unaweza irate ngapi? Tuipatie 70%. 70%. Yeah. Oh, ka 70%. That's nice. So bro, niulize kuna uwezekano siku ya leo kuna kitu mpya utakuwa una release ama? Yeah, niko na wimbo wangu mpya unaitwa Commander. Nitakuwa na perform pale kwa stage. By then hii ndo place ya kwanza kuperform hiyo ngoma. So yani wasee hapa nataka wakuwe blessed tu na hiyo ngoma, wa feel the vibe and feel the good music. Ikienda. Okay, so tufanya hivi hiyo song utupe ka chorus kidogo ili kwa at least mara ya kwanza imesikika hapa. Because you're my defender, yeah. Defender. You're my commander, no, commander. I will never surrender. Cause you're my defender. Okay, you are my commander. Sindio? You are my surrender. Manze, hiyo ni moto wase. So, bro, that's nice. So, hiyo song, leo ndio utakuwa na release pale YouTube na iko na video ama ni audio peke yake? For one, sijai release. Nataka tu leo ndo nitakuwa naachilia audio peke yake. Lakini mambo na video ni hii wiki inakuja. Kwa sababu nilikuambia kuna vitu ambao napanga, ni album kubwa sana. Na nataka watu expect mziki mkali, mziki mzito kutoka kwangu. So wa expect hii audio ni ya kusummarize yenye tunaendelea kufanya. So ni kama ile wanasemanga ni inaitangwa teaser ama inaitangwa nini? Ni kama kionjo. Hiyo ni kionjo. Ya kutuonyesha album. Okay, so that's nice. So bro, niulize na hivi karibuni tutakuwa tuna expect kwa hiyo album kutakuwa na collabs ama ni singles? Kuna collabo, dosi mingi sana. Unajua last year nimekuwa nikifanya collabo. Last year ilikuwa mwaka wa collabo peke yake kwa sababu ukiangalia last year sitakuwa nikifanya muziki yangu peke yangu. So nimekuwa nikifanya collabo na sijui kama kuna mtu amefanya collabo kama mimi kwa sababu last year nimefanya over 30 collabo kama 30. Hizo ni mingi. So bro, nikiwa huku tu tao mtaani nimekuwa nikisikia sauti yako sana kwa hizi matracks za siasa. So nikumaanisha bro umekafunga sana hii round. Unajua vile nitaambia wasee wasi expect ninunue mashamba ama wa expect ninunue magari. For one, yes, nachezwa sana kwa road show na vitu zingine. Lakini wajue investment inaanzanga on a simple thing. A simple thing. Usiende kushainia watu kwanza kama hujaangalia penye unaishi. Unaona? Na hiyo ndo muhimu sana. Kwa hivyo nimepatana na wengine pia wananiambia bana unafaa kuwa na gari, unafaa kuwa na nini. But kusema ukweli investment ni kitu simple sana. Ile kitu simple, even a billionaire started as a worker. Kwa hivyo unaenda step by step. Hapo pengine Mungu atabariki. Okay, so kama vile najua leo mtakuwa pia Disams kwa stage. Nikienda kuangalia wewe na Disams ikikuja ni Embu Music kuna vile mko rank pale top So nauliza aje tunaenda either way mko na karabu na yeye ama mnapanga?
Maybe tupange kwa sababu saa hii hatupange kwa sababu mimi na as in yeye na mimi kila mtu ako different. Kuna ile daraja, yeye ako daraja fulani, mimi niko daraja fulani, unaona? Lakini sisi ni marafiki sana, rafiki yangu sana, mimi ni rafiki yake sana. So ikifika ni terms ya korabo, sasa maybe sasa aamue kuja side yangu ama niamue kwenda side yake. Okay, na juu sasa vile umeongea ile side na hii side kuna huyu ndugu yetu au unamjua Ringtone juzi ameannounce akasema yeye ametoka hii side ameenda hii side nyingine. What's your views about him? Kusema kweli, unajua watu hii Kenya watu wamejaza kiki ni kubwa sana. So unapata mtu anatafuta kitu ambayo itafanya trend kwa sababu hii maisha ya usanii inataka watu wanakuongelelea sana. The more watu wanakuongelelea sana, the more unapata hizo rank za kwenda juu. Unaona? So maybe naona kwangu naona kama ni kiki. Naona kama ni kiki, huyu jamaa ako na kiki. Hebu angalia ile kamera umwambie kitu. Naweza mwambia mazee atafute kitu kingine ya kufanya. Historia ya social media akisema sijui ati limetoka hapa, mara naangalia wasanii wengine vile wanafanya, mara sijui anasema nani afanye vizuri. Hiyo si kazi mzuri. Wacha Mungu akuwe jaji. Wewe fanya kazi yako, tia bidii kiwewe, wachana na sisi, wachana na mwingine, kwa sababu wewe ni maisha yako na kuna kitu inaitangwa maisha ya mwingine. Hiyo nayo wachana nayo. Leo nimeona akisema hata sign akina Bahati, akina Wilbora, akina Kagraf Jones. So tumekuwa tukichapa story na John Starshine, na before tufunge show hii video nataka uambie wasee wanaweza pata music yako wapi na bookings watu wana book dhuru nani, na tuambie ama uko na management. Last time uliniambia ni kama una management, na maybe after hizo masiku unaweza kuwa na management already. Nilisema kuna mtu ambaye amekuwa akishikilia mambo na collabo, mambo na kazi, mambo na vitu zingine, na huyo ni producer wangu. Lakini haimaanishi kwa sababu anashikilia kila kitu amenisign. Kwa sababu yeye ni rafiki yangu, mimi ni rafiki yake, tunafanya kazi pamoja. Na kusema kweli huyu kijana amenitoa pale chini, akaanza kunifanyia muziki mzuri, nikaanza kujulikana na huyo muziki. Hadi hapa nimefika ni kwa sababu ya Mungu na pia usaidizi wa huyu kijana. Siwezi sema ati hopa hajanisaidia. Amesaidia sana kwa sababu hadi hiyo muziki nacheza inatoka kwa nini yake, kwa idea zake na kila kitu ni zake. So as for me hapo kwa management hapana, lakini kubook unaingia pale Facebook ama unaingia pale Instagram, unafika pale kwa bio yangu iko na email yangu iko pale, na pia namba ya hotline inaitangwa, tunaisemanga hotline. Unaweza piga hiyo namba, ukipiga hiyo namba utasaidika, utatuma ujumbe wako pale kwa page yangu. Pia kuna email, kuna pia namba yangu ya simu, kuna namba ya mtu mwingine ya simu ambaye atakusaidia pia ukitaka. Okay. So na music yako inapatikana wapi? Music yangu iko kila pahali. Ukienda Tubidi, ukienda inaitwaje hii? Spotify Spotify, ukienda Boomplay, ukienda YouTube, sana YouTube mazee. Alafu kuna app ya kisasa inaitwa Hustle sasa. Hiyo ni app ambayo imeweza kuninua pia. Inanipea tu 1 2 3 hadi mimi na feel vizuri. Inaitwa Hustle sasa, iko pale Play Store. Fika pale download. Ni kazi safi, alafu unaangalia John Starshine. Kwa kila ile ngoma unataka itakuonyesha vile unafaa kufanya ili upate hiyo namba. Okay, so guys, tumekuwa tunapiga story na John Starshine, na hapo ndio tunafikisha show yetu. Peace.